kwa muda wa miaka michache ameonesha ya kwamba sisi kama Waafrika tuko na uwezo wa kujitoa katika dependence ya watu na nchi za nje, na tuko na uwezo kama Waafrika kusimamia uchumi wetu na kuhakikisha ya kwamba wananchi wetu wametendewa haki. Kwa muda mfupi tumeona kazi ya mabarabara, tumeona kazi ya stima, tumeona kazi ya ujenzi wa airport na mambo mengine mengi ambaye itakuwa ya manufaa kwa Watanzania, na pia ambaye itatusaidia sisi wote wana East Africa kuongeza na kuzidi kufanya biashara pamoja na kutulete sisi wote tuwe kitu kimoja na wananchi wa Afrika Mashariki ambao wana uwezo wa kujisimamia na kuendelesha mambo yao kulingana na haki ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia.